tukiwa kama TIFU TV. TIFU TV tupo kijamii zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa niaba ya mufti mkuu wa Zanzibar Al-Allama Sheikh Saleh Kaabi, hawa ndio viongozi wetu wa kiroho hapa Tanzania. Lakini kwa niaba yao wao ni vizuri kusema pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na waomba kwa heshima kubwa watu wote ambao hawajenda hija kabisa, inshallah mwaka huu waende, kwa niaba ya wote niliowataja. Na mliokusha kwenda basi na waombeni mrudie kwenda. Rudieni kwenda kwa sababu hija ndio kheri. Na slogan iliyoandikwa hapa chini kabisa imeandikwa kuhiji ndio kufaulu na kukosa kuhiji ndio kufeli. Na sisi binadamu tuna tabia ya kurudia maasi. Naam, unaweza ukasema uongo leo na ukarudia baadaye ukasema mwingine. Kama ambavyo kuna tabia ya kurudia mabaya, ni muhimu tukawa na tabia ya kurudia mema. Ndio maana wale waliowahi kuhiji inshallah na mwaka huu warudie tena. Kwa nini nimewataja viongozi hao? Nimewataja maraisi na hawa mamufti wetu kwa sababu ikitokea aibu ya kinchi, yani nchi ikaingia kwenye fedheha, iwe fedheha upande wa dini au wa maisha, nchi ikawa inaaibika, viongozi ndio wanaobeba aibu hiyo. Kwa hiyo upande wa hija, ikiwa Watanzania tuna aibu kwenye hija, aibu ya kwamba tunapitwa na majirani zetu na nchi zingine kwa idadi ya mahujaji, na hiyo ni aibu. Na kwa upande wangu sijui kuna aibu nyingine tena zaidi ya hiyo. Kwa hakika ukiachia mtu mmoja, aibu hii inakwenda kwa viongozi wetu. Nchi ikiaibika, ndio kaibika Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio kaaibika mufti wetu na mufti wa Zanzibar. Sasa tuwaondoeni kwenye aibu hiyo, twendeni tukahiji mwaka huu inshallah. Sisi tuwashinde majirani zetu kwa hisabu. Sitaki kwa unyenyekevu mkubwa kuchukua muda mrefu, kwa sababu saa hizi adhuhuri pia imeshafika. Lakini kwa kifupi ni wakumbushe msafiri, msarakib, msafiri yoyote anakuwa ana mahala kaanzia safari yake na kuna mahali itakapoishia safari yake. Msafiri asiyekuwa na mwisho, hana destination, anakwenda tu, huyu katika dini anaitwa haimu, kuyoyoma, yani hajui anakoelekea. Na kwenye sheria ya Kiislamu ambayo inawapa baadhi ya nafuu Waislamu safarini, anayekwenda kusikojulikana nafuu hizo hapewi. Ukisafiri huna mwisho, huruhusiwi kupunguza swala, huruhusiwi kuacha kufunga siku ya Ramadhani. Msafiri anayeruhusiwa kubeba nafuu zile za Kiislamu kwa usafiri wake ni msafiri anayefahamika au inajulikana anaenda kuishia wapi. Na kusudia nini kusema hivyo? Sisi wote binadamu ni wasafiri, hakuna asiyekuwa msafiri. Kuna mahala tumetoka na kuna mahala tupo sasa na kuna mahala tunaelekea ambako ndio mwisho wa safari yetu. Msafiri mjinga sana ni yule asiyejua kama yuko safarini wakati anasafiri. Ukiulizwa msafiri mjinga, umtaje huyo. Yuko safarini naye hajui kama anasafiri. Ujinga wake ni kwamba hatojitayarisha na safari yake. Ujinga wake ni kwamba anaweza kujitayarisha matayarisho yasiyo kidhi mahitaji ya safari yake. Na waomba mahujaji watarajiwa na mlohiji tuwe wasafiri werevu, ambao tunajua tulikotoka, tunajua tulipo sasa, na tunajua tunakoelekea, ili kukumbushana sisi tunatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu hapa katoka kwa Allah, maana ndiye aliyemtengeneza. Tuko wapi? Tuko hapa duniani, kwenye dunia ya Allah, na hapa hatukai milele. Kuna mahala tunakoelekea. Mwisho wa kila mwanadamu kwenye safari yake ni moja kati ya sehemu mbili. Mwanadamu nikiwemo mimi na wewe na wanaotutazama wote, awe Muislamu, awe kafiri, awe mtu asi, awe tai, anaenda kuishia moja kati ya sehemu mbili. Na wewe na mimi tutaishia moja kati ya sehemu mbili. Inshallah sisi tunaomba tuishie sehemu nzuri. Huko mbele huko mwisho wetu, ama kwenda kukaa peponi milele au kwenda kuishi motoni milele. Allah sisi atutie motoni, atuokoe na moto sote hapa, kwa sababu sisi moto hatuwezi. Kati ya destination hizi mbili, ya motoni na ya peponi, kuna mahala kati ya hizi mbili ndipo Mungu ametuhimiza tupakimbilie. Hakutuacha Mwenyezi Mungu sisi. Kati ya mahala hizi mbili, pepo na moto, sisi kuna sehemu mahususi ndio Allah ametaka tukimbilie hapo. Hapo ndio huo mwisho wetu. Someni na mimi aya nambari 133 katika sura ya 3, inaitwa suratu Ali Imran. Ukifungua aya hii 133 sura ya 3, utampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Alhamdulillah, Mola wetu amemchagulia mahali gani tuende. Tena tusiende kidogo kidogo, huko mahala tusiende taratibu. Anasema wasari'u, kimbilieni, fanyeni haraka sana kwenda wapi? Ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni kwenye msamaha wa Mola wenu. Msamaha tu ndo basi la wajanna, kimbilieni peponi. Kwa safari yetu tunatakiwa tukimbilie wapi? Tukimbilie peponi. Mwisho Mungu kaisifu pepo yake, anasema arduha samawati wal ardh. Pepo yenyewe sio jambo dogo, pepo unayokimbilia ni jambo kubwa. Utashangaa mtu kama wewe mnyonge kama mimi unakwenda kabidhiwa jengo sawa sawa na upana wa mbingu na ardhi. Hilo ni jengo lako, ndio mahala pa kukimbilia. Sasa nakimbilia pepo wapi na nakimbiaje? Ukiambiwa kimbia, sote tunajua kukimbia. Sasa tuanze kukimbia. Tunakimbiaje kwenda peponi? Na hiyo pepo tunaelekea wapi? Mbio tunaitafuta pepo wapi sasa? Ndugu Waislamu, peponi ni kwenda kuhiji. Kwenda peponi ni kwenda kuhiji. Kwenda kufaulu ni kwenda kuhiji. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi sote tunaihifadhi. Anasema hajju mabruru laysa lahu jazaa illa aljanna, hija iliyofaulu, hija njema, hija iliyotakabaliwa, mtume anasema haina malipo isipokuwa pepo. Ukiunganisha na aya ya 133 Ali Imran alipotuambia Mungu kimbilieni peponi, na mtume anasema hija ilofaa malipo yake ni pepo, maana yake Mungu kasema tukimbilie kuhiji, kwa sababu kuhiji ndio kwenda peponi. Asiyetaka kuhiji ndio anakataa kwenda peponi, anaelekea motoni. Mola wetu kaweka kila kitu mawili mawili mambo, hakuna kitu kimoja kimoja. Ni kama hapa ukiona kuna wanawake na wanamume wapo, ukiona kuna watu wazima na vijana wapo. Twaibu ukimuona usiku na mchana upo, na ukimuona mtu mkweli sana lakini kuna saa anasema uongo. Hakuna mwanadamu anozaliwa mpaka anakufa hajasema uongo. isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia mwenyewe, fa wallahi ma yakhruju min fiya illa haqqun yuhibbuhu Allah wa yardahu, nina apa mimi hakitoki kinywani mwangu humu isipokuwa ni haki anayoipenda Mungu na kuiridhia. Si tunapande mbili mbili na mwisho wetu ni kwenda peponi au motoni. Sasa tumeambiwa tukimbilie pepo, na Mtume kasema mtu akihiji hana cha kupewa isipokuwa nini? Isipokuwa pepo. Na waomba mahujaji wenzangu, Waislamu wenzangu nchi nzima, mwaka huu tukimbilie peponi kwa wingi. Kama hukimbilii peponi, maana yake unakimbilia wapi? Si kuna mawili. Nimesema hapa kuna mawili, kuna pepo na kuna moto. Mungu kasema tukimbilie peponi. Ikiwa hukimbilii peponi, mwenyewe sema unakimbilia wapi? Tusikimbilie motoni, kwa sababu moto hatuwezi. Zaidi ya hayo, na nakaribia kumaliza, nimesikia uchungu sana hapa, nimeona huzuni karibu na kutoka machozi hapa. Wakati Raisul Biitha Sheikh Abdallah Twalibu alipozungumza hapa, alieleza, na hapa namnukuu, wamefanya ziara wao takriban nchi tatu kwenda kujifunza na kuona nchi zingine zinaandaa na kusimamia hija kwa namna gani. Kwa bahati mbaya au ndio nzuri, alitaja nchi mbili tu, ile ya tatu hakuitaja. Alitaja Oman, lakini akataja na Malaysia. Alipoitaja Malaysia ndipo nilipoona uchungu, kwa sababu hiyo lugha aloisema ni kuashiria wenzetu kwenye hizo mbio za kukimbilia peponi, sisi wametuacha mbali sana. Sisi tuko nyuma kweli. Yani kana kwamba kuna mtu amekimbia kwa Jumbo Jet au Concorde au ndege gani hayo, na sisi tumeanza safari kwa baskeli ya miti na tunaelekea safari moja. Unaonaje mtu anakwenda kwa ndege na wewe na baskeli ya miti hapa Zanzibar? Mnakutana lini na mtu huyo? Ameeleza walipofika Malaysia wamekuta kuna mtu anaandikishwa hija leo, halafu ikiangaliwa kompyuta anaambiwa zamu yako umeshajiandikisha, sawa, lakini muda wako na zamu yako utapata nafasi miaka 100 ijayo. Hapa katikati nafasi zimejaa. Yani Malaysia wamejaza nafasi za miaka 100. Ukizaliwa leo huna nafasi. Wanakimbilia peponi watu hao. Sisi hapa Zanzibar na Tanzania bara, ukienda bado siku 3 ifungwe system, nafasi unayo. Wewe tu nafasi unayo. Sasa waliojaza nafasi kwa miaka 100 na wewe unausubiri bado siku 3 ndio ujiandikishe safari. Kama ni mbio wewe unasafiri na nini ukilinganisha na mtu yule? Hiyo ni aibu ya nchi, aibu ya nchi, aibu ya Waislamu. Ndio maana nimesema twende mwaka huu tuitoe aibu nchi yetu. Wapelekeni habari watoto wenu, ndugu zenu, familia zenu, na kila mmoja awe mjumbe kulitangaza jambo hili. Ndio aya iliyoandikwa hapa, waadhin fi nnasi bilhaji ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتينا من كل فج عميق. Kila mtu awe mjumbe wa jambo hili, na muambie watu, muambie waziwazi. Wakati wa kunuia kwenda hija, mtu asitizame umaskini wake. Ukiangalia umaskini wako hutokwenda hija, kwa sababu utajiridhisha waziwazi kwamba mimi siwezi kwenda hija, na filhali unaweza kwenda hija. Ukiweka nia ya kwenda hija toka sasa, utizame utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo atakaye kupeleka. Na wale wote walokwenda hija nikiwemo mimi dhaifu, kwani tumekwenda kwa utajiri sisi. Mahujaji wengi ni maskini. Anayewapeleka watu hija mnamjua nyewe watu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoweka nia hija usizame udhaifu wako. Ibada ya hija mwenyewe ni Mungu, na ndio aliyotuita, na yeye ni tajiri hafilisiki. Kila mmoja hapa anaweza kwenda hija. Tuwapelekee watu ujumbe inshallah. Lakini wako watu wana hoja mbaya sana. Moja ya hoja mbaya Sheikh ashaisema hapa ni ile ya kusubiri kumaliza harakati za ujana. Hii hoja imamu wake shetani tu. Shetani ndio mwanzilishi wa hoja hiyo. Hoja nyingine mbaya, watu wengi wana pesa, na hapa Zanzibar na wengi na wajua matajiri wengi wa Zanzibar hii Na hapa mnasifuta karibuni tano, niko hapa na wengine nishawatembelea. Wanasema hivi, mimi natamani kwenda hija bwana, lakini pesa zangu hizi hizi pesa za haramu zina tabu. Anataja uchumi wake, anaogopa kwenda hija kwa kuwa anachomiliki ni pesa ya haramu. Mmoja nimemwambia wewe mwanachuoni mzuri sana, wewe ni shekhe wa kutosha, yani kumbe unajua halali na haramu. Wewe usomi, lakini usomi wako nimeshangaa umeshindwa kukusaidia kujua umuhimu wa hija. Sasa nitakuuliza, ikiwa unachuma pesa za haramu, unamiliki uchumi wa haramu, na kwa hiyo unaogopa kwenda hija, hivi ukienda kununua kanzu pale markiti unanunua na pesa gani? Ule ugali na kipande cha papa nyumbani unaununua kwa pesa ipi? Ukianza kupanda madege unakwenda Thailand kule Bangkok unapanda na pesa gani? Tukiwa kama TIFU TV, TIFU TV tupo kijamii zaidi.